Ujambo mtazamaji wa YouTube ya kwangu Isaac Leonard hapa, ni kufahamishe mengi kuhusiana na Petro, wewe ambaye ni Mkristo ambao ningependa kujua historia kuhusu Petro. Petro alikuwa ni mfuasi wa kwanza kati ya wale watatu wa kwanza waliopatikana katika walipokuwa wakifanya vuvi. Petro alikuwa ni mfuasi wa kwanza kabisa kwa wale watatu. Mengi ambayo Petro alifanya ni kwamba Petro alikuwa ni mpinzani mkuu sana, mtu ambaye alikuwa akiambiwa kitu hasikii kwa haraka, lakini ilihitaji kwamba adhibitishe kwa mara nyingine. Petro mwanzo alikuwa ni yule ambaye alitembea juu ya maji kidogo na baadaye akaanza kuzama. Petro vile vile alikuwa ni wa karibu sana, kwa sababu alikuwa kikwenda pamoja na Yesu Kristo katika mlima ili waweze kuomba. Petro alikuwa ni mmoja wa wale ambao wamefanya miujiza katika Biblia. Ukiangalia katika Agano Jipya amefanya miujiza mingi zaidi unapomlinganisha na wale wengine. Ni mmoja wa wale ambao waliendeleza neno la Mwenyezi Mungu katika tunavyosoma katika Biblia takatifu ya Mungu. Kumalizia, Petro alikuwa ni mmoja wa wale mitume ambao walimpenda Yesu, na alikuwa ni pamoja wa wale alikuwa waniombezi kwa kile alikuwa kwamba alimueleza Yesu Kristo kwamba wewe ni mwana wa Mungu, kwa sababu ile wakati alikuwa anawauliza kwamba wanafunzi mnanijua mimi ni nani, kwa sababu nimekuwa na nini kwa wakati na kwa muda, lakini walisema kwamba hawajui. Ila Petro likasimama na kusema kwamba wewe ni mwana wa Mungu ambaye umekuja kwa sababu ya kuokoa, kwa sababu jina Masihi lilikuwa linamaanisha kwamba wewe ni mkombozi. Mara nyingi Petro alimheshimu Yesu Kristo, na cha mno tujue kwamba Petro alikufa na kasulubishwa akiangalia chini. Je, wajua hilo? Endelea kusubscribe upate mengi zaidi juu ya Ukristo na mambo mengine zaidi kwenye channel yangu, kisha ukirize kule kwa Kingere ili kwamba uweze kupata video zaidi kuhusiana na masimulizi ya Ukristo. Barikiwa, ni Isaac Leonard hapa.